inanishinda, kuvumilia siwezi, ndoto nazo zaniwinda, zanivamia jawezi, zanitoa kwa kijana, ninajipata kwa kazi. Utazipata gololi, kwani ninao ujuzi. Nina yanawa makali, naandaa yangu panga. Hii ni yangu amali, maiti kuiboronga. Hili nina mea sali, kwa maiti kukonanga. Sasa na ushiba mwili, gololi kuzibirina. Tulia wa marehemu, hebu urujianamu. Kumbuka unafahamu, hiyo unazo sehemu. Sehemu zila uhimu, zile tazo darahimu. Msuka rudi kuzimu, siharibu ya mzamu. Wee, mbona wanipapasa, ukiguza changu chaki. Watafuta nini hasa, wataka kunilawiti. Na pia nikimakosa, ukutaka tashiki. Kwa hivyo nafasa, usiguze changu chaki. Sitapoteza wakati, kupingana na maiti. Wali wewe ni hayati. Mwenye chati cha yakuti, wajifanya kisingiti, wauwa wako unyeti. Na kwambia niko tizi, kuingoa sikapati. Kama nisikapati, nitangoa hizo zaku. Nisikatie tiketi, ya kufanyika tamiko. Nisifunge kwa kijiti, nisitafutie soko. Tuone kama sipati, wateja wengi kwa soko. Ha! Mimi siyo zeru zeru. Ha! Wamungia uko tamiko. Ha! Naitu kiliduru. Ha! Nukapata faitiko. Walai hata nuru, hautaliona kwako. Kwa hivyo niweke huu, ikomeshe nyoko nyoko. Kazi nimekamilisha, ninaziosha kwa maji. Sitazidi kukuchosha, hiki ni changu kipaji. Toka leo utajua. Maiti wanayo haki, utalaani tamaa, ila kuletea dhiki. Tangu lini waliokufa, wakatisha waliohai, kama watafuta sifa, kifani hazikufai. Sisi mtia marehemu, nina mishipa na damu, umefuza kuzimu, ututisha binadamu. Nina akili timamu, tena ninaofahamu. Mimi si mwenda azimu, wale sana marehemu. Silipanisha ghadhabu, haya basi ninachungu. Nitakutia adhabu, nitakubali adhabu. Utapata masaibu, nisamehe. Haya ni yako matibu. Uwe ni mwangu matibu. Kati kuwe ya masimu. Ukamuite mwenzako. Mwambie aje huu. Aone hatima yako. Ama tugeuke sumu. Uipate sonoleko. Kwa hivyo ipige simu. Uponye maisha yako. Basi sasa karibia. Kazi nimeshamaliza. Kazi yako kupakia. Gololi uliagiza. Kumbuka kuniletea. Pesa ulizoagiza. Ingia basi ingia. Kazi nimeshamaliza. Nipate
nipate kujauni, nifurahi maishani. Bosi lete hizo noti za kununulia jeti, tumlipe mwenye jeti, atupatie risiti. Kweli vitu vya haramu, huliwa mwana haramu, nazitoa darahimu, kwani hazina muhimu. Tumegundua tamaa, tamaa amegeuza, tamaa uzafaza, tamaa uzamawa, tamaa uzakina, tamaa uzausa, tamaa uzabala, tamaa uzakicha. Imekuwa ndoto mbaya iliyotoka kuzimu, iliyojaa hekaya zenye mafunzo muhimu, yaliyojipanga kwa haya ukatili kulaumu. Sitatenda tena haya, nimeshapata fahamu, ndoto kuisha.